Hello wapendwa, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya Silk Production. Kama we ni mwenyeji, mambo vipi? Na kama we ni mgeni, karibu sana sana sana. Usisahau kusubscribe, kugusa hiyo alama nyekundu hapo, then unagusa alama ya kengele pembeni ili kupata notification zote ambazo zinaendelea kutoka, kukupa taarifa wewe nini kinajiri kutoka Silk Production, nini na nini na nini hivyo yani. Okay, leo nimewaletea kitu kipya kutoka kwenye Beauty and Shine. Beauty and Shine inaangazia urembo wako wewe, hatuangalii mwanaume au mwanamke, kote kote. Okay, leo tutaangalia namna gani ya kuondoa rashes, chunusi kwa njia rahisi sana ambayo unaweza kuifanya wewe popote pale utakapokuwa, iwe nyumbani kwako, ugenini, kokote kule unaweza fanya hivyo. Okay, bila kupoteza wakati, tutatumia vitu viwili tu. Tutatumia Rimmel na baking powder. Ni simple kwa sababu watu wengi wanatumia, na mimi pia naitumia hiyo njia, na inanifanya nionekane kuwa softy day to day. Pia kabla ya yote unachukua Rimao. Ukishachukua Rimao, una kama ni kubwa au dogo, labda unataka upake familia nzima au wawili watatu, au ni wewe mwenyewe, unaweza kukata ukalikamua lile limao, kaondoa mbegu. Baada ya hapo unachukua baking powder kijiko kimoja cha chai, unaweka, unachanganya kwenye maji ya limao, unachanganya. Baada ya kufanya hivyo, unasafisha uso wako kwa maji ya uvuguvugu. Baada ya kusafisha, unafuta kwa kutumia kitambaa safi au kwa kutumia tishu, whatever. Baada ya hapo sasa kukausha uso, unapaka ule mchanganyiko wako wa limao na baking powder, unapaka usoni. Baada ya kupaka usoni, unaweza kukaa nayo kama dakika 20 au 30 hivyo, lakini zifike 30 ndio inakuwa nzuri zaidi, inakuwa imekauka kabisa, kama inataka inajivutavuta, nataka kudondoka, ni kama vipande vipande vinadondoka hivi, inakuwa imekuwa vizuri. Baada ya hapo unaenda kunawa. Tumia maji ya kawaida, ya uvuguvugu itoke, hata ya baridi, lakini tumia maji ya kawaida. Baada ya kunawa, kwanza mabadiliko unaweza kuona tangu siku hiyo ya kwanza ambayo unaanza kutumia. Ngozi inakuwa laini pindi tunaponawa maji. Kwa hiyo ukirudia baada ya siku tano, unaanza kuona kabisa chunusi zinapotea. Unabaki kuwa na ngozi yako soft, na huo unatumia mafuta yako ya kawaida. Mafuta, labda umezoea kupaka mafuta ya nazi, it's okay kwa ngozi yako, au mafuta mengine yoyote ambayo yana fit kwa ngozi yako, unaweza ukayatumia baada ya kutumia mchanganyiko wa baking powder na limao. Hiyo ni njia nzuri sana ya kuondoa chunusi ambayo nimewaelekeza watu wengi, na wanafanya hivyo na wanaona matokeo yao. Okay. Usisahau kusubscribe alama nyekundu unayoona hapo, kisha gusa alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ambazo zinaendelea, taarifa ambazo zinaendelea kutoka kwenye channel ya Silk Production. Keep watching. Asante.